bilioni 204.4 zikisainiwa kwa ajili ya kutekeleza mradi huu. Ni kazi kubwa sana. Hongereni wana Shinyanga kwa kupata mradi huu. Ndugu zangu, sekta ya nishati ni muhimili wa maendeleo. Hakuna maendeleo yoyote yanaweza kufanyika si kwenye viwanda, si kwenye migodi, si kwenye viwanda vya kuchakata pamba, si kwenye afya kwa maana ya vituo vya afya na zahanati zetu, sio kwenye elimu, kama hatuna nishati ya umeme ya uhakika. Na leo wana Kishapu na wana Shinyanga mnapiga hatua nyingine kubwa na wana kanda ya Ziwa katika kuhakikisha ya kwamba mnapata umeme wa uhakika katika mkoa wenu na kanda yenu. Ndugu zangu, serikali hii ya awamu ya 6 inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan imefanya uwekezaji mkubwa katika sekta ya nishati, katika uzalishaji, usafirishaji na usambazaji wa umeme. Leo hii taifa letu lina megawati 4,500 ya umeme, na ukiongeza na hizi 150 baada ya kukamilika hii 100 tunakuwa tumepiga hatua. Lakini umeme huu mwingi ulikuwa unatoka ukanda wa Pwani na Mashariki, kwa maana Julius Nyerere Morogoro, Kihansi, Kidatu, Mtera kwetu kanda ya kati kule. Ukiangalia ilikuwa umeme unasafiri umbali mrefu sana kuweza kuwafikia wana kanda ya Ziwa. Lakini kwa kuwa na miradi hii, na kama mnapofahamu umeme unaposafiri umbali mrefu ndipo unapopungua nguvu. Leo hii kuna fedha nyingi zilizotolewa na Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha ya kwamba umeme wa Julius Nyerere unafika katika mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Simiyu, mkoa wa Geita, mkoa wa Mwanza na mkoa wa Kagera, kwa kupitisha laini ya Chalinze kwenda Dodoma ya kilovolt 400. Na ikifika pale Zuzu Dodoma, laini ile itaunganisha kwenye laini ambayo ipo tayari ya 220 kwenda Singida. Leo hii hapa wana Kishapu ni mashahidi, wana Shinyanga ni mashahidi. Ibadakuli kuna substation kubwa ambayo inajengwa. Umeme ule utaongezwa nguvu na kuwa kilovolt 400. Utaingia Ibadakuli ambayo Kinasonge kule na mamangu kule watapata umeme Simiyu wa uhakika. Wana Geita watapata umeme wa uhakika na wana Shinyanga wenyewe. Lakini changamoto ilikuwepo kwamba vyanzo vyote viko mbali. Leo hii kwa kuwa na megawati hizi 150 tunaongeza vyanzo vilivyokuwa katika ukanda wa Ziwa, kwa sababu tuna megawati 20 ambazo ni za Rusumo. Leo hii tuna mkandarasi yuko site Maragarasi anajenga umeme pale, tutapata megawati 49.5. Bado kuna mradi tunatarajia kusaini hivi karibuni wa Kakono wa megawati 87. Ukijumlisha na huu wa 150, maendeleo yatakwenda kwa kasi sana katika kanda hii ya Ziwa. Na huu ni uwekezaji mkubwa ambao umefanywa na Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Hata hivyo, pamoja na mafanikio hayo niliyoyataja, serikali imeamua kwenda hatua nyingine muhimu zaidi, nayo ni kuongeza energy mix. Ameelezea katibu mkuu hapa Engineer Mramba vizuri. Vyanzo vingi tulivyo navyo ni vyanzo vya maji na gesi, lakini sasa tunawekeza zaidi katika nishati safi. Umeme jua ni nishati safi. Kwa kuwa na megawati 150 za sola ni nishati safi. Tuna mpango wa kuongeza megawati 60 kupitia TANESCO wenyewe kwenye nishati safi. Tuna mpango wa kwenda kwenye umeme wa upepo pale Makambako ambao wenyewe ni nishati safi. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itaongeza jitihada zake katika kuhakikisha tunaongeza energy mix yetu kwenda katika nishati safi. Kuna uwepo mkubwa wa joto ardhi katika nchi yetu. Tuna mradi wa kuongeza megawati 130 kupitia joto ardhi, pamoja na vyanzo vingine ambavyo ni jadidifu, na ni mipango mikubwa ambayo tunayo. Mwelekeo huu unaifanya Tanzania kuwa mfano wa uzalishaji wa umeme katika ukanda wetu, lakini kuwa na mfumo wa uzalishaji umeme ulio salama zaidi, unaostahimili mabadiliko ya tabia nchi, unaopunguza gharama za uzalishaji kwa muda mrefu, na unaohakikisha upatikanaji wa umeme wa wakati wote.
Ndugu wananchi, mradi wa umeme wa jua wa Kishapu ni sehemu ya utekelezaji wa mkakati wa serikali wa kuhakikisha energy mix inaongezeka. Mradi huu unaojengwa katika eneo ambalo kwa muda mrefu limekuwa likitegemea umeme unaosafirishwa kutoka maeneo mbalimbali kuingia katika gridi ya taifa. Ndugu wananchi, mradi huu wenye uwezo wa jumla ya megawati 150 unatekelezwa kwa awamu mbili kama nilivyokwisha elezea. Awamu ya kwanza tuliyopata megawati 50 na awamu hii ambayo tunakwenda kupata megawati 100, ambao thamani ya mradi huu kwenye wilaya moja ya Kishapu ni bilioni 323. Ni fedha nyingi ambazo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imewekeza kwa wananchi wa Kishapu. Kukamilika kwa mradi huu kutafanya kuwa miongoni mwa miradi mikubwa ya uzalishaji wa umeme jua nchini na kutaimarisha nafasi ya Tanzania katika kuimarisha matumizi ya nishati jadidifu barani Afrika. Serikali inaendelea kushirikiana kwa karibu na washirika wa maendeleo katika utekelezaji wa miradi yenye tija kwa taifa. Napenda kutumia nafasi hii kuishukuru serikali ya Ufaransa kupitia shirika la maendeleo la Ufaransa AFD ya maendeleo. Aidha, napenda kuipongeza TANESCO kwa kuendelea kutekeleza mradi ya kimkakati ambayo inaendelea kuibadilisha taswira ya sekta ya umeme nchini. Pamoja na pongezi hizi, nielezee kwamba bado tuna safari ya kufikia megawati 8,000 mpaka ifikapo mwaka 2030. Na hivi tunavyoongea, ukiacha megawati hizi 100 na megawati 87 za Kakono, tuna mradi wa gas to power, kuzalisha umeme kupitia gesi, mradi wa Kinyerezi 3 ambao utatuzalishia megawati nyingine 1000 kabla ya mwaka 2030. Tuna mradi mwingine pale Mkuranga wa megawati 156 ambao nao utakuwa ni unatumia nishati ya gesi. Tuna mradi mwingine wa megawati 2000 ambao tunatarajia na wenyewe tutaingia makubaliano muda si mrefu, ambao utatusogeza kufikia malengo ambayo Mheshimiwa Rais wetu alituwekea ya kufikia megawati hizi 8,000. Lakini pamoja na malengo tulionayo na kazi kubwa ambayo tunaendelea kuifanya, nitoe maelekezo yafuatayo kwa TANESCO. TANESCO ihakikishe mradi huu unasimamiwa kwa karibu katika kila hatua ya utekelezaji wake ili ukamilike kwa wakati. Na kwa taarifa nilizonazo, mradi huu unatakiwa kukamilika ndani ya miezi 17. And I expect SAGCOM to complete this project within 17 months. Ndani ya miezi 17 tuje hapa tuweze kuzindua mradi huu, tuweze kupata megawati hizi 100. Lakini pili, mkandarasi ahakikishe anazingatia masharti yote ya mkataba, ratiba ya utekelezaji, viwango vya ubora, usalama mahali pa kazi na ulinzi wa mazingira. Pia nielekeze kwenu TANESCO kuhakikisha wananchi wa maeneo yanayotuzunguka katika mradi huu waendelee kushirikiana na serikali kwa nyinyi kutoa elimu ili waweze kutoa ulinzi katika miradi yetu hii. Lakini jingine kubwa na la msingi ambalo Mheshimiwa Mayenga amekuwa akininong'oneza ni kwamba kuna vijana waliofanya kazi katika mradi huu awamu ya kwanza. Ninajua ni wakandarasi tofauti, lakini wale vijana wameshapata ujuzi, watoto wa hapa Kishapu. Mkandarasi aende kuhakikisha anawachukua wale vijana wanaotoka hapa Kishapu waweze kufanya kazi hii. Lakini katika hilo, hata wale wa awamu ya kwanza kulikuwa kuna vimalalamiko kidogo. Mkandarasi huyu TANESCO mumsimamie ili yale malalamiko yaliyokuwepo awamu ya kwanza kwa wale wafanyakazi waliokuwepo hapa, makato yao kutofika kwa wakati, NSSF na kadhalika, mkandarasi huyu ahakikishe stahiki zote za wafanyakazi loko wa hapa zinazingatiwa
ikiwemo kupeleka fedha katika mifuko yetu ya hifadhi ya jamii. Lakini TANESCO iendelee kutoa kipaumbele kwa matumizi ya wahandisi wazawa katika mradi huu, ili pia hii itasaidia technology transfer baina ya Wafaransa na Watanzania katika utekelezaji wa mradi huu. Vile vile nimesikia awamu ya kwanza ya mradi huu ilijenga madarasa 3. Nikawaangalia watani zangu hawa, mimi Mgogo kutoka Dodoma kule. Nikasema watani zangu hawa wa Kishapu, madarasa 3 yanawatosha kweli? Wana Kishapu, madarasa 3 yanawatosha kweli? Hayatoshi, si ndio? Niwatake TANESCO katika CSR ya mradi huu kuja kujenga madarasa 5 katika eneo hili. Madarasa hayo 5 ni tofauti na yale 3 ambayo yalikwisha jengwa hapo awali. Sije mkasema 3 mnaongeza 2. Mjenge madarasa 5. Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa diwani watawaeleza kama ni maeneo gani katika eneo hili, kuhakikisha kwamba madarasa haya 5 yanapatikana. Lakini vile vile nisiishie hapo. Tumesikia hapa vitongoji 5 vilipata umeme na bado kitongoji kimoja. Niwatake TANESCO kwa kushirikiana na REA kuhakikisha hicho kitongoji kinapata umeme haraka. Wasisubiri mpaka mradi huu ukamilike miezi 17. Umeme upelekwe mara moja, lakini sio tu kwenye nyumba za wananchi. Umeme huu uhakikishe unafika kwenye taasisi za umma, ziende kwenye mashule, zahanati na vituo vya afya, ili Wakishapu hawa waone faida ya umeme huu kufika katika maeneo yao. Ndugu wananchi, lengo letu la serikali si la kujenga mradi pekee, bali ni kujenga mfumo wa nishati utakaohakikisha Tanzania ina usalama wa nishati kwa vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Serikali itaendelea kuwekeza katika uzalishaji, usafirishaji na usambazaji wa umeme katika taifa letu. Na katika hili nimtoe mashaka Mheshimiwa Heshi Hilali. Mradi wa TAZA upo katika hatua nzuri. Substation ya Malangali inaendelea katika mkoa wa Rukwa. Tuna substation ya Nkangamo pale mkoa wa Songwe ambayo na yenyewe inaendelea vizuri. Ukija Iganjo mkoani Mbeya na yenyewe ujenzi unaendelea vizuri, na wakandarasi wote hawa wapo site wanaendelea na kazi, na tunatarajia hivi karibuni mkoa wa Rukwa utaingia katika gridi ya taifa. Vivyo hivyo namuona Mheshimiwa Moto yupo hapa. Mikoa ya Lindi na Mtwara na yenyewe tuna mradi wa kutoka Songea, Tunduru, Masasi, Maumbika, katika kuhakikisha kwamba line ile ya KV 220 inawafikia wanalindi na Mtwara ili muweze kupata umeme wa uhakika, na ili kuhakikisha kila Mtanzania na kila mwekezaji anapata umeme wa uhakika popote pale alipo. Kwa kufanya hivyo, tutaendelea kujenga uchumi shindani, kuongeza ajira, kuvutia uwekezaji, kuimarisha viwanda na kuboresha maisha ya wananchi kwa ujumla. Kwa mara nyingine, nawapongeza wote waliofanikisha hatua hii muhimu. Nina imani kuwa kwa ushirikiano uliopo kati ya serikali, TANESCO, washirika wa maendeleo, wakandarasi na wananchi, mradi wa umeme jua wa Kishapu utakamilika kwa mafanikio na kuwa alama nyingine ya mafanikio ya serikali katika kuimarisha sekta ya nishati nchini. Na hapa mkandarasi akishaanza kazi, tutamuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aje kutuwekea jiwe la msingi katika mradi huu. Baada ya kusema hayo, nichukue nafasi nyingine tena kwa kuwashukuru wana Kishapu, na mimi sina hakika yale aliyosema Mheshimiwa Heshi kwamba nitataka kuona waheshimiwa wabunge wakija kuanzisha uchezaji huu hapa. Sina hakika, lakini nina hakika nitaleta wagogo wenzangu huku waweze kuja kujifunza kutoka kwa watani zetu Wasukuma namna ya kucheza ngoma hizi, kwa sababu sisi bado tunapiga ngoma na marimba. Sasa naona Wasukuma wameadvance zaidi,
wako katika hatua hata ya mwimbaji kuwa na bodyguard. Ni hatua kubwa sana. Sasa niliona bodyguard anazidi kuwa jirani wakati maokoto yanaendelea, nikaona bodyguard anazidisha ulinzi. Kwa hiyo ninaamini na Mheshimiwa Heshi na yeye wachukua wakawafundishe Wafipa namna ya kuweza kucheza ngoma hizi, badala ya kuwaomba kina Mheshimiwa Salome hapa waweze kuanzisha bendi pale bungeni. Nina hakika katika hili hata tukienda kwa Engineer Ntemi kule, kwa Engineer Maganga, wote Wasukuma hawa, basi naamini na kwa kina Songe michezo hii ipo vile vile kwa watani zetu. Sina mashaka. Ila najua kwa Kunda kule wanayajua. Hayo nina hakika. Sina hakika Korogwe kama wanayajua haya, lakini ninaamini tumejifunza kitu siku hii ya leo hapa Shinyanga. Na si mbaya ziara tunapokuja basi tuoneone vikundi hivi na vyenyewe vinavyoburudisha, tunaleta hamasa kwa vijana wetu kuweza kuendelea kuwekeza katika sanaa. Baada ya kusema hayo, ninawashukuru sana tena kwa kunisikiliza. Asanteni sana. Mungu ibariki Tanzania. Mungu mbariki rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Mungu wabariki wana Shinyanga. Asanteni sana.